Hakika, usipotafuta njia ya kuingiza pesa ukiwa umelala, basi utafanya kazi mpaka unakufa. Na ndio maana nipo hapa kukupa njia zaidi ya 30 ambazo zitaweza kukuletea pesa hata ukiwa umelala au jisishi nazo tena. Nikukumbushe tu, hii ni sehemu ya pili ya video yetu, yani part 2, lakini ukianza kucheki part 2 baadaye ukaja kucheki part 1 haina madhara. So kama utakuwa unahitaji part 1, kaa hapa na mpaka mwisho na nitakupa maelezo rahisi sana ya jinsi ya kuipata. Mimi naitwa Junior Aidan, the youngest entrepreneur in Africa. Subscribe kwenye channel yetu ili upate update zote ndani ya swala la uchumi, yani how to make money. Part 1 tuliishia njia ya 25, so tutaendelea njia ya 24 kupanda juu. Nikukumbushe tu kwamba jinsi tunavyozidi kwenda juu ndio jinsi uzuri wa idea na njia zinavyozidi kuwepo, pamoja na faida kubwa inaongezeka katika kila njia. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, na ambayo either umeipenda au hujaelewa unaweza acha comment hapo chini na nikiona tu nitakujibu haraka iwezekanavyo. Namba 24. Sell digital products. Digital products ni bidhaa ambazo inaweza kuwa ni kitabu, templates au document ambazo wewe ni mmiliki halali, lakini vinakuwa kwenye mfumo wa soft copy, yani simu au PC, yani digital not physical. Na hivyo unaweza kwenye platforms kama Amazon, Fiverr na kadhalika. Na faida yake ni passive income kwa sababu wewe hufanyi kazi ya advertisement wala mauzo. Platform hizo ndo zinashughulika, kwa maana ukiweka kitabu chako Amazon, kampuni yenyewe ndio inafanya kazi ya kupromote bidhaa na mtu analipa pale pale na ndo anaweza kuaccess, na pesa hiyo inaingia direct kwako. Kwa hiyo ufanyi chochote, ila pesa inaingia huko ukiwa na deal na mambo yako mengine. Nadhani umenielewa. Namba 23 ni sell online courses. Nadhani kila mtu anajua swala la ajira ni gumu kwa sasa. Watu wamesoma lakini kazi hakuna. So what to do? Kama una skill yoyote ile na unaweza kumwelekeza mtu mwingine, wewe ni mwalimu, doctor, engineer, chochote kile, unaweza kutengeneza kozi yako ambayo mtu analipa kupata mafunzo yako. Mfano, ni entrepreneur na ninafundisha vitu vingi kuhusu uchumi, lakini obviously huwa sisemi kila kitu. So nikitaka kushare na nyinyi mambo sensitive ambayo najua nikikwambia kwa nafasi yako kutoboa ni lazima, then siwezi kutoa idea zangu bure. Utanilipa then tutafanya kazi. Ndio maana wanakuambia elimu ni utajiri. Na tofauti na hii course selling na ile kwenye part 1 ambayo nilitaja membership sites, ni kwamba hapa kwenye course selling mtu anakuwa analipia kupata ulichonacho kama ndio hivyo skills, lakini pale kwenye membership site mtu analipa kutokana na mada na analipa kwa mwezi. So itakubidi kila mwezi utafute vitu vya kumwambia kisha mwezi ujao analipa. So hiyo inaweza kuletea shida baadaye, lakini hapa kwenye kuuza course haiwezi leta tatizo. Namba 22. Tengeneza blog yako. Kuna watu nimeacha mataa hapa juu blog ni nini. Ngoja nikupe maelezo simple. Unapoingia Google ukasearch chochote kile, labda ni matokeo ya darasa la 7, ukisearch pale, ikisha funguka utabofya sehemu yoyote itakayokuvutia wewe kucheka matokeo. Sasa pale ulipofungua ndio blog yenyewe, na zinalipa sana sana. Ndio maana unaona watu wengi sana wapo nazo, kuanzia Miladayo, Mwanaspoti, Mabube.com mpaka Netflix wana blog zao ambazo wanatoa updates zao za kila siku. Na kitendo cha wewe kufungua tu kusoma hayo makala ni pesa inaingia, kwa sababu ukifungua utakuta pale kuna matangazo, yani ads, lakini hata usipobonyeza bado pesa ishaingia kwa mtu. Na zina njia nyingi sana za kuingiza pesa ukiachana na masuala ya matangazo. Kama ukitaka kuzijua, na kushauri acha swali kwenye comments hapo na nitakujibu mapema sana, maana hapa nagusagusa haraka tu ili tupitie idea nyingi. Namba 21. Affiliate commissions. Affiliate marketing ni kitendo cha kumtafutia muuzaji wateja. Mfano, kama labda ni Amazon au Alibaba kuna kiatu kinauzwa, mimi naweza kwenda kama salesman, sinunui bidhaa, lakini mimi natafutia soko kwenye hiyo bidhaa. Naweza kama ni kupost Instagram, WhatsApp au hapa YouTube vyovyote, lakini nikishare link yangu alafu mtu yoyote akaenda kununua kile kiatu kupitia link yangu, basi kuna commission mimi nitapewa kwa kuleta mteja. Ila sijatengeneza kiatu, sijasafirisha wala sijakiuza. So maana yake sijafanya chochote. Hapo ni sana nimelala na pesa imeingia. Namba 20. Social media influencer. Kuna watu hawajui pesa ipo pale Instagram, ipo TikTok, mpaka Twitter. Kivipi? Mtu yoyote mwenye active followers kuanzia 10,000 kwenda mbele, kuna kitu kinaitwa sponsored posts. Tayari unaanza kupokea kama maombi ya matangazo ya kampuni na bidhaa zao, ambazo wewe kama mtu mwenye followers wako wanaamini ukipost, maana yake tangazo linafikia watu wengi ambapo wanaweza kupata mauzo. So utalipwa ili uposti ile tangazo. Haijalishi watu wamenunua bidhaa zao au vipi, ila wewe lazima ulipwe, na ni pesa nyingi tu. Ikiongozwa na The Rock mwenyewe ambaye analipwa dola milioni 1 kwa tangazo moja, ambao ni takriban bilioni 2.4 za Kitanzania. So ni njia nzuri sana ya kuingiza hela.
Namba 19, car advertisement. Unaweza kukodisha gari lako si kwa mtu ila kwa kampuni, na huliachi gari lako bali linakiwa tangazo, yani advertisement ya kitu fulani. Na wewe ukiwa unaendesha gari lako popote pale, basi kwenye gari lako linakuwa linaandika distance covered pale mbele kwenye dashboard, na pesa inaingia kwa takwimu za South Africa. Mtu anaingiza mpaka rand 4,000 kutokana na eneo alilozunguka na size ya tangazo hilo ambalo limewekwa kwenye gari lako. Na kama utahitaji kucheki hiyo huduma kwa maelezo zaidi, unaweza ukaandika brandpromo.co.za, na baada ya hapo utalipa kuendesha gari yako mwenyewe, ambayo ni passive income, kwa sababu utakuwa umeapply muda wala pesa yako hapo. Namba 18, kuingiza pesa wakati unanunua vitu mtandaoni. Kwa wenzetu kule shopping online ni kitu common, ila huku bado tuna develop. Sasa kuna watu nadhani mnatumia Amazon, eBay, AliExpress na kadhalika. Kitu ambacho hujui ni kwamba unaweza ukaingiza pesa ukiwa tayari umenunua kitu, na hiyo inaitwa cashback. Nadhani wafuatiliaji wa mpira mnajua wadhamini wakuu wa Barcelona mmoja wapo ni Rakuten, na hiyo ndo kampuni kubwa inayofanya hii kazi. Ukisha sign up, basi kuanzia hapo ukinunua chochote kile mtandaoni kama Amazon, basi kuna kiasi wanafanya cashback, yani wanakurudishia kama mteja wao. Na hii ina faida sana kwa wale ambao ni wholesalers, watu ambao mnanunua mzigo mkubwa kutoka nje. Basi mzigo kwa mfano ni milioni 50, alafu unarudishiwa milioni 5 ukijiunga na Rakuten. Mimi naona ni faida kwa sababu sio sawa na bure. Namba 17 ni uuzaji wa designs online. Kuna graphics designers, watu mnatengeneza logo, templates, illustrations, website themes, mpaka fonts. Hata kama utengeneze, unaweza kumjulisha rafiki yako ambaye anafanya hii kazi kwamba anaweza kutengeneza pesa zaidi kwa kuuza designs zake mtandaoni. Kivipi? Kuna programs au platforms mbalimbali kama 99 Designs, Theme Forest au Creative Market, ambapo watu wanaingia kununua vitu kama hivyo. Unakuta logo zinauzwa kule tena bei ghali sana. Na uzuri wake ni kwamba vitu kama templates na fonts unaweza kuuza zaidi hata ya 100. Ni wewe tu na uzuri wa designs zako. Mtu akivutiwa basi ananunua. So wakati labda upo ofisini kwako unauzia customers wako wa kawaida, tayari kuna soko lingine ambalo lipo online. Wewe unatuma tu vitu vyako, watu wananunua, hakuna hata hadi ya maongezi wala nini. Namba 16, kuanzisha job board. Job board ni website ambazo zinatumika kutangaza nafasi za kazi. Kama unavyoona malalamiko kila mahali, au kazi hamna, lakini kazi zipo, ila huwezi kukuta kampuni inahitaji wafanyakazi labda ni engineer, alafu wapo sokoni wanatangaza nafasi za kazi. Je, wanatangazaje? Inakuwa hivi, hizi website za job board ndio zinatumika na makampuni, inalipa mmiliki wa website hiyo ili kutangaza nafasi hizo. Ndio maana pia watu wengi hawapati hizo taarifa, kwa sababu mara nyingi zinatangazwa mtandaoni, na pia hata unaweza kukuta ni bure kuangalia au unalipa kuona nafasi hizo. So mmiliki wa job board anakuwa anapata faida maradufu, kwa sababu watu wanaotafuta kazi ni wengi, na pia wapo hata tayari kulipia kuona nafasi zinazotoka kwenye kampuni. Na kumbuka kampuni inamlipa ili kutangaza nafasi hizo. So inalipa sana, ni njia nzuri ya kuingiza pesa hata akiwa nyumbani, kwa sababu unaweza kukuta ameajiri mtu mwingine anamfanyia hiyo kazi. So hii ni passive income purely kabisa. Namba 15, get paid for your opinion. Yani kulipwa kwa maoni yako. Na kuna pesa nyingi tu unapata kwa kufanya online surveys. Hata ukiwa umekaa tu kitandani umelala, unaweza kujibu maswali ya kawaida kabisa, na ukimaliza kujibu haijalishi unadanganya au ni kweli, unaweza lipwa mpaka $7 kwa siku, ambayo ni mpaka $200 plus kwa mwezi, takriban 1,400 ya Kitanzania. Kwa ni pesa rahisi sana kuipata, na website ziko nyingi. Unaweza comment hapo chini kutafuta website unaweza kufanya surveys online. Namba 14 ni network marketing. Network marketing ni kitendo cha mtu binafsi kuingia mkataba na kampuni ili kuuza bidhaa zao na kupata commission kwenye mauzo anayofanya. Kwa hapa Tanzania nadhani wengi wanatambua kampuni ya Forever ambayo inauza bidhaa kama za madawa ya asili na kadhalika, lakini pia ukiweza kumwalika mtu mwingine kujiunga, kuna commission nzuri kama 300 hivi. So kama utahitaji unaweza nicheck hapo in comments, then nitakufanyia connection na mtu ambaye tayari yupo huko na ana mwendelezo mzuri. Namba 13 ni ride share driving. Kwa Kiswahili unaweza kuita kama kutoa lift au kutumia gari yako na mtu mwingine. Inawezekana isiwe passive sana, lakini tunaweza kuweka kwenye kundi la semi passive income. Hii inafanya kazi kwamba wakati upo unatembea na gari yako, unampa mtu lift kufikia anapoelekea, ni njia moja labda ambayo naye anatumia, then unalipwa monthly. Na kwa wenzetu kule ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa hapa Bongo ndo tunakuwa ile unaweza kusign up kwa website ambayo inaitwa lift.com. Then huyo mtu pia anakuwa amejiunga kwa website, so akitafuta, akiscan GPS kutafuta nani ambaye yuko karibu ambaye amejiunga na lift.com mwenye gari, then akikupata wewe kama mnaelekea njia moja, anaweza akapanda na then monthly unalipwa. Namba 12 ni kuuza video zako. Kule kwenye part 1 nilikupa idea na website ambazo unaweza kuuza picha zako, na hapa ninakupa wazo ambalo linapiga cash sana.
Hizi video ambazo unaona natumia hata mimi kwenye video zangu hapa YouTube sio bure, unazinunua. Maana yake kama unazinunua basi kuna mtu anauza, na ni pesa nyingi tu, kwa sababu video moja anaweza akauza hata kwa watu 100, na pesa inaingia hata akiwa hayupo active hapo. Na website zenyewe zinazotumika ni kama Newsflare, ambapo hapa wananunua video za taarifa za matukio. Ndio maana unakuta kwa wenzetu kule ajali ikitokea 75% ya watu wanarekodi ile tukio. Maana yake baadaye waandishi wa habari wakitag zile video za tukio hilo basi wanazinunua, sio bure. Okay, mpaka hapo that's a lot of information, na nadhani umegain kitu. Lakini naomba tuishie hapo for today. Then part 3 itatoka, ambapo tutatoka namba 11 mpaka namba 1, ambayo itakuwa ni epic sana. Na kwa wale ambao part 1 mlikosa, unaweza kucheck kwenye description box hapo ukakuta link, then itakupeleka kwenye part 1 directly, au unaweza comment hapo chini ukaandika tu part 1, basi nitakutumia link yake ili ucheki. So ili usikose, fanya subscribe hapa, then unaweza acha comment yoyote upendayo bila kusahau ku like the video. Then tukutane kwenye part 3. This is NJIA, the youngest entrepreneur in Africa. Ciao.